Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Mifumo ya hali ya hewa hapa nchini inaonyesha hali ya mvua kuendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan katika maeneo ambayo mapwani ya kaskazini na yale maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria kuelekea maeneo ya magharibi mwa nchi. Wakati usiku wa leo tutarajia kuwa katika maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria magharibi mwa nchi, maeneo ambayo mapwani, kutakuwa na hali ya mwenkiasi mvua na ngurumo katika sehemu chache. Nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na mvua, wakati maeneo ya Singida, Dodoma na nyanda za juu kusini magharibi na yale maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mvua nyepesi katika sehemu chache. Siku ya kesho tutarajia kuwa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, kwa pwani, Lindi pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Wakati huo kuna hali ya angalizo ambapo vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya mkoa wa Pwani na yale maeneo ya Lindi. Wakati huo huo maeneo ya Tanga pamoja na maeneo ya Mtwara kutakuwa na hali ya mwenkiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, pamoja na maeneo ya Morogoro, alikadhalika katika maeneo kanda ya Victoria na magharibi mwa nchi tunatarajia kutakuwa na hali hiyo, hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, nyanda za juu kusini magharibi zaidi katika mikoa ya Rukwa, Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua. Wakati maeneo ya Singida, Dodoma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika sehemu chache. Hadi hapa tuna la ziada. Ulikuwa na mimi Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.